wote wasupporti Ruto, wachana na ule jamaa anaitwa Moses Masika Wetangu. Mimi nataka kusema na muna hii. Watu ambayo wamekuwa wakituletea shida kabisa, sisi tusiungane ni mtu kama Didmaus Barasa. Maana saa hii, eti amengi, anataka kuingia kwa village party inaitwa Ford Kenya, ati ndiye achukue ugavana kule Bungoma. Na mimi watu wenye Wetangula na supporting, wote they are failures. Hakuna siku wanafanyanga maendeleo. Watu wenye Wetangula huwa na support, hakuna siku. Wote Wetangula ndiye anawa control kama remote. Kama vile saa hii Wetangula na control Lusaka. Lusaka hata choo peke yake hajai chiba Bungoma. Ukimuuliza ni nini ulifanya, oh nilikuwa napeana ng'ombe, ng'ombe, na ukienda kwa kila boma, hakuna ng'ombe ya Lusaka. Sasa mimi nataka kuambia watu wa Bungoma, muache ujinga na muache ukumbavu. This is the only county sahi Western iko nyuma. Sababu hata Bungoma haijai kuwa top 10 kwa maendeleo, haijai kuwa. Sababu Lusaka, Wetangula, wanakula Bungoma wamemaliza yote. Na ndio naona kuna wabukuzi wengine kidogo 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 wanadanganywa ati na Lusaka. Ati wanasema ati airport inakuja Bungoma. Yaani hawa jamaa waliotea wapi kwa? Airport ga JKIA inakuja Bungoma. Yaani hata dirishaga kwa. Na Lusaka anasimama anadanganya mang'ombe huko Bungoma ati kuna JKIA inakuja. Wacha niwaambie watu wa Bungoma, hakuna JKIA inaweza fika Bungoma. Hiyo ni uongo. Mimi kitu nataka kumalizia kusema hivi. Kama unajua wewe ni Muluya, kama unajua wewe ni Muluya, unapandanga gari ya Wayakiwe, unatupita Eldoret, unaingia Western ndani, wewe kama bado usupport George na tembea, wewe tutakupea viboko mbaya sana. Sababu saa hii sisi kama jamii ya Western tunataka kuhakikisha kuwa hii jamii imeungana, imekuwa kitu moja. Na hii jamii ya Western tunajua paka Wateso wako Western. Na tumesema Wateso, Watiriki, sijui hizo vitu zote, hizo takataka zote, lazima zifuate nani? George na atembea. Na ukikuja hii Nairobi waanze kuongea ati George na atembea sijui nini, wewe utajua ni nani atakupiga. Tutakunyorosha. Hakuna maneno saa hii ya kupembeleza Muluya kwa punta kwa mteremko. Waluya saa hii tunafuata mwanaume mmoja anaitwa George na atembea. Sasa mimi ninamalizia nikisema hivi. Tarehe 28. Iyo ni next week but one. Waluya wote watakuzanyika hapa Jakarani. Waluya wote. Ukijua wewe ni Muluya na uko hapa Nairobi, lazima ukue kwa mkutano ya Waluya. Tunataka tutetemeshe mtu anaitwa Wetangula na Musali ya Mdabati wote waende nyumbani. Sasa mkiona tumeanza kuweka mikutano, wengine wameanza kuwa na wasiwasi kidogo, wanasema sisi tunaongea ukabila. My friend, sasa tutaongea ukabila paka Yesu akuje. We cannot be the second largest community ati tukianza kuungana mtu anaanza kutuambia tunaongea ukabila. Tutaongea hii kitu. Na kama wewe ni askari ukuje unishike, mimi ni Muluya na naambia Waluya wenzangu, ukiwa kwa ploti ambia mwenzako George na atembea ndio kiongozi. Ukikosa wewe kuja hapa tunakuja usaidizi hapa, hatutakusaidia sisi Waluya, hatutakusaidia. Kama ni Wetangula usikuje usaidizi hapa, sitakupea. Kama mwa support na atembea, usaidizi utapata. Tunaelewana Waluya? Mnanisikia? Hata kama mnenyanajua mnanisikia. Sasa kwa hivyo mkutano iko, na mimi kama youth leader wa Nairobi nitahakikisha mkutano imefanyika. Na mnajua niko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo security iko, minimum maximum security. Kwa hivyo mtu asiogope. Hapo ni uharibia. Speaker, umeongea before.